ndivyo simanzi na majonzi ilivyotawala hapa mtaa Bomba Mbili, kata Mwakibete, jijini Mbeya, nyumbani kwa marehemu Mwalimu Disetas Matthew Dimoso. Alifariki baada ya kupigwa na wafugaji akizuia mifugo yao kuingia eneo la shule ya sekondari Galula iliyoko wilaya Songwe mkoani Songwe, mahali alipokuwa akifanyia kazi. Mwili wa Mwalimu Dimoso umeagwa hii leo nyumbani kwake kabla ya kusafirishwa kuelekea kijiji cha Kitonga, kata Kasanga, wilaya Morogoro vijijini, ambako utahifadhiwa, huku serikali chini ya mkuu wa wilaya ya Songwe Fadhili Nkulu ikiahidi kufanya msako mkali wa kuwakamata wote waliohusika na mauaji hayo. Mnamo tarehe 26 mwalimu akiwa kwenye majukumu yake ya kufundisha na kusimamia watoto jioni muda wa saa 2, ghafla wafugaji walitokea na mifugo mingi. Kwa hiyo wakati wanafunzi wanaitoa ile mifugo eneo la shule, wafugaji walipotokea wakawakimbiza wanafunzi. Alipojaribu kuwazuia mwalimu, wakamfuata wakampiga, kwa sababu mwalimu alikuwa na ugonjwa wa mguu, alikuwa hana uwezo wa kukimbia. Wale mkuta amekaa pale, wakampiga kichwani, akaanguka. Tokea pale hajaongea tena mpaka umauti unamkuta tarehe 28. Mara nyingi mtu anapofariki watu hulia na kuomboleza kwa sababu kifo hakizoeleki, na hakuna maneno yoyote mazuri yanayoweza kuondoa au kupunguza uchungu wa kuondokewa na wapendwa wetu. Itoshe kuungana nanyi katika huzuni hii, katika simanzi hii, kuhakikisha kwamba tunaomboleza kifo cha Mwalimu Dimoso. Binafsi niliwahi kukutana naye mara moja tu mwaka jana. Anapata sifa zake nyingi kwamba alikuwa ni mtu mwema, lakini kubwa zaidi alikuwa anatulelea watoto wetu na kuwaelimisha watoto wetu. Mchango wake utaendelea kukumbukwa daima. Na sisi kama serikali, tukio hili limetustua na kutukera sana, na nataka niseme mbele yenu kwamba hawa waliofanya hili jambo nataka niwatumie kama mfano, kuhakikisha kwamba jambo kama hili halitakalitokea tena, hasa kwa watumishi wetu ambao wanaishi kule. Hakuna haja ya kujenga taharuki wakati serikali ipo. Hawa waliofanya hili jambo hawaishi Malawi wala Zambia, wanakaa kwenye nchi hii ambayo inafuata misingi ya sheria. Kama ninyi mnaweza kufuata sheria, kwa nini wao wasifuate? Kwa hiyo nimejitwika hili na nina uwezo huu. Nilipokuwa Kahama kama mkuu wa wilaya, tulikuwa na matukio ya mauaji ya vikongwe na nini, tulijitwika tukamaliza mauaji ya vikongwe. Hili ni rahisi sana kwa sababu zero in najikita kwenye wale watu kwenye kata yako, Mheshimiwa Diwani ya Galula, na kuja kujikita kuanzia Ijumaa mtapata taarifa hizo. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo sambamba na msako mkali wa kuwabaini na kuwakamata watuhumiwa wote waliohusika na tukio hilo ili waweze kufikishwa mahakamani. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuacha kabisa tabia za kujichukulia sheria mkononi na badala yake kufuata taratibu za kisheria katika kutatua migogoro. Pia litaendelea kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtu yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani na uvunjifu wa sheria katika mkoa wetu wa Songwe, ikiwa ni pamoja na migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Wache kuchukua sheria mkononi. Kujichukulia sheria mkononi ni sawa na makosa mengine yoyote. Taratibu za kisheria zipo, wananchi tuwaombe muweze kuzifuata na kuacha kufanya vitendo kama hivi ambavyo vinaweza kupoteza maisha ya wenzetu kama ambavyo mwalimu wetu ameweza kupoteza maisha. Tutakuwa wakali sana na tutahakikisha kwamba watu wote waliohusika wanachukuliwa hatua na wanapatikana na sheria inafuata mkondo wake.